Baba yo dia raudi ama woto ningirumo ka kuria kwa nganyika muthoko iga 10 to an mukoda bako ka kokuta to sabanga ni shortcut so zwa nyune mukuru na romo kana zwire tuzwame ageta to ajiro gabanya nasikia ujama kuna mkubwa mpaka skani na tosha parking ai the slim tv changing dreams to reality. Baba yo dua wo ye do gara da mukore ta giro ta mari go kali yo ko. Ngai. Ate ga ka di ka ni ne ga ko ate ga kya bata kya bata no ginya ka ti gam fruti. Baba yo dua yo dumu wa ginya ge do ne ga ya do ari ye de fajiri go kunya maguru. Ate mo ro ginya bam bu sia ka yo ne jaru jaru. Sis da go ne ko ma da wa go to ra mahiga fegi. Fava yo dua mwe na higo agari da dia na pamuthia mamu wanyu. Atega sa ukaji de kai je atega ye kabro na gija ka ro study. Na hatu ke ja wa yu ja ge kwa mamu wanyu ai tumithia ha da bia thi ni athi wa kaga thi ni ge to maraka da no ro na ro ya je thi ri ko ye ha ri to maragi. Au wi wa ge mamu wanyu ka ta go ya thi ro to ro nyi ke ni ri ande ne bia. Tete kamali na lo do ti na ko ya godoro. Da gore te baba anyu baba yo je da to to ma yo no mo ka ka yo kwa isa gura tari ate na to se re ti na to ko bi si aro ke ti mamu anyu dia ye da ka gu na go ha do a we ha isa me te no mamu anyu ha isa me te no yi ate mamu anyu no mo ju gi ya le di fara fara ji wa ate ni zo yo si da no baba yo dia raud ya ma wo to ni ki mo ka ku re ko ka yi ka mo to ko yi ga 10 At the I do. I don't know. Ate ka uko kanyu ate ni kababi ga thi ko ro maraya ga ba ko ka ko tu taxi da to ge ja wa yu ge ko ge ora ko yu ko yure te ode ri wo zo zo ya kai mai ne ge ori ane ge ate ne mo sere o wi ri rugu ne gwa sa ga yora to si aya ra ta ra ra ai ate ka mo sere ka nyu ga ke gwa ko mo ate ka mo sere ka nyu ate ka mo sere ka mo ya to ate asa tere ra Ebenera ate mukuru ikayeri be ate ikayeri agimana fada nabi so do anyu ajenda ni guwe mukuru ajeri ta de ra bune ne guthi marigiti da mukuru ya yithukuma me gotheni ya masungwa e selecta wa tadre no tadre tarara aba koja Koja,
No asida. Kuja hapa waria. Waria. Kana uwaria. Wewe tunataka ya Kiswahili sawa? Nianze ama utaanza? Nianze. Anza. Eh, wasiwasi. Nasikia gau jamaa amekonda bakara sabia gona hizi mbavu. Sawa. Wasiwasi. Nasikia jamaa gona kichwa kubwa mpaka anapaka spirit na duster. Wasiwasi. Eh, nasikia demu ya umu super bakala mkisingi na straw. Wasiwasi. Nasikia jamaa gona mkundu kubwa mpaka skani inatosha parking. Hai, wasiwasi. Nasikia gacheki. Ngoja, dogi ya tena rana anago za kiakiri ya huo. Wasiwasi. Nasikia kanyumba ya kinani ya matope mpaka ezi wakikujaga na samanga fungwede ama nikojore. Wasiwasi. Kakinao ni bachafu mbake nzi inapita na gambut. Wasiwasi. Nasikia gati mtoto uli babi baka anasag pampas. Wasiwasi. Nasikia jogo wakinao ni babi mbake anasag pampas. Adi nasikia kakukuzea uli diambia gati kukuzea judu zinataka kama imobu. Lakini siku moja ni jadaka pale kaunange nikasikia zikisema kaunange. Nasikia ugona masikio kubwa Mbaka mvoi kinyeche unafanya hivi jiko zote za Kariokola lazima ziwake. Mse, nasikia kwa ni mkonda mbako kika kwa ukuta tuwa sabanga ni shortcut. Nasikia kwa ni mkonda mbako kinama hivi, unasikia gota. Ni siku moja nilikujaga hapo hivyo penyu, nikamarakoza nikakuliza ngaje. Kwa kuja waka niambia, gari yetu ni noma kwa sina kuanga ambulance. Ae, nikakuliza ni ukweli, waka niambia ngaje. Aja tukitokea shule nitaenda kwetu ni kuonyesha vile gari yetu ni noma. Mara ya kwanza nikakuta sister yake ameshika panty ya red. Brother yake ameshika ya pink. Huyo mwingine ameshika ya red. Anaanza kulia aje. Kwa jina waria ni mkonde. Baka akiwa amesimama bali akijeza rege bado uone sasa wewe unaona anga kitambi. Sawa. Wasase. Unaona huyu? Huyu ako na mboro ndogo inakaa zudo. Ai wewe, uko na jonga ingine rafu kadushkani ya komando. Sawa. Ulikonga kona gari ya kondo muka kufu kume steady. Nasikia tu uko na masikio zingine rafu rafu ka speaker za bunge. Ulikuwa kamlafi mbako katiko katikati ya hoteli. Nasikia wewe uko na vendora zingine zimekanyango kaa chips ya Kayore. Ukona malips kubwa mpaka mvua ikinyesha unafanya nini? Nasikia gati wewe ni mnoma bako unapaka gata nini wasichana lipstick kwa matako.
Bas, ngoja. Unaona ujamaa? Eh? Huyu. Ujamaa kuna meno mbili kwa matako kupiga mavingeta. Ah, wewe kuna tumbo tuili kwa matako ta kupiga mavingeta. Wewe nyamaza, uko na lips kubwa mpaka ngoja. Uko na shingo kubwa mpaka mbo ikinjesho na uko na shingo kubwa kapa pia mavi. Ngoja wewe. Olive kuzako kwa Mungu juu ya kufuza malaika domboro. Sawa. No, ni mrefu mbago unapatiwa kwa unapatiwa kwa njugu na fea. Atuwa uko na meno zingine sharp sharp mpaka ukurusha waru kwa mdomo unatoka ngikio chips. Nasikia ni mkono mpaka ukiingia kwa gari nasikia kamiwa boot. Ati gari yaju ni noma mpaka kienda kwa matope. Inasemanga please acha nitoe gumboot. Sawa, na nasikia unaona gari yake na imezeeka mpaka ikifika kwa bumps inatoa zile mguu za ngamia. Ati nasikia gari nyumbani ni around mpaka unalilianga urare kwa kona. Na nasikia uko na kichwa kubwa. Ah, zangu zimeisha. Uko na mapua kama frimbi ya Jacobo. Toka. Ikia. Toa hiyo gamba. Wengine. Sister Maria ni mrefu alafu mwebamba. Hata akibanda miti badala ya inde wa hizi. Yu inde nionde na bunduki. Ah. Asiwasi. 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 Asiwasi ya. Asiwasi. Natika sikia huu mjamani mfubi wanafanya nga marathoni kwa mkate. Asiwasi, mbeta wa mawela alafu. Yendo kila kia ondigari ya mtu wa alaiya ikuwa na matuketa marigo. Asiki ya da. Asiki. Nagiswa hiri. Asiwasi ni aje. Mkafiti. Mimi jina langu mimi naitwa Andy Filmawera. Alafu mimi huyu mjamani mrefu Andy ana ni mrefu Andy anafikia matu. Asiwasi. Asiwasi. Ai nilipitanga kwa huyu mse nikasikia ngavum vum vum vum. Nikasikia mtoto wake anashabiki nga wapi. Kamzengo anasema wapi kwa nini? Si ni baba na mama anaendesha ngome kwa meza. Wase, huyu jamaa alifika kwa mbambo akaitisha kope. Wase. Adi mjamaa ni mfupi anaenda changa bridoni kama taya. Na kana goku. Haya wase. Brada huyu jamaa ni mrembo baka na uja watu wa helicopter fiti. Wase. Adi nasikia huyu jamaa akipiga. Adi mjamaa akipiga githeri anasema tumerudi akisipika chapo tumehama. Acha nikupigia moja faite. Wase. Wase. Nasikia gao mzee ni mzee bakara ameanga karat kwa mgongo. Wase. Huyu kijana ni mdogo ande na beba na panandu. Acha nikurushie moja. Panandu. Wase. Unaona huyu? Mtongo. Sasa, yeye, ni mfubi mbaka nafanya kama marathon kwa kikine. Kenyi, itaka nyamuga haka. Asiwasi. Adi mjamaa mekonda. Adi anasamangana kwa na mazo, lakini anafanya kama fresh up na mshare ya kibariti. Wasiwasi, chekiwe kijana, ni mdogo kama Britton. Letra, apa hati gawe? Eh, wase. Nasikia kau mesti ni mahu si baka dari biangan ini, arah biangan ini. Bayar kiwi. Wase. Mana umse? Lipitan kau ni kasih yang gawat kau kena kamba. Oh, ni kamu di sengan ini ni. Ay, ujung ni bapa na mama nak gimbi sengan maraton kau nyepekelek. Cebu. Wah, kaja. Wah, kaja. Aja. Tu ada di kau tu bulan. Dia kafadura mutumia. Nah itu. Tertentu. Kena di kau. Nuku asal kerja tu kerja. Ada. Kau je. Kau je. Tu ada di.
kona jiko koko aga diga, itu aga jiko aga diga. Wase wase, cheki cheki cheki, huyu mtu ni mkubwa handi anabeba na huraya. Gai. Uskimse. Adini mshamba first time yake kwenda kwa pale hivyo chokuba pale kwa mlima alisemanga akia toa doa akasemanga bwana Mungu anipiga picha. Mimi sasa. Achilia Kei. Unaenda msisi ni. Achilia. Aso ase. Nasikia ati huyu ni mkonde baka kinama na kangu mbuzi. Acha kumchongoa hiyo bwana. Ati hoya. Umsaidie mbuzi baka anaribia makaa fasho. Guy, uski, asase, asase, adi umse ni mweusi, adi kenda pale kukaduka maka, uski customer kuja usema aje, nataka ile kubwa. Ka, unaona wewe? Uko na shingo refu baka ukimeza chakula na expire katikati. Ah, uko na shingo refu kaa pipe ya mafi. Adum jamaa. Kila mtu akisema kwa mwisho tukibalizia. Adum jamaa kuna kitambi kubwa kimeza anamezanga sindi ndio nyamba gerege. Sikia, adum zako na dumbo gumbwa. Adi, tumbo. Tumbo. Sio kundo. Tumbo. Kuno. Tumbo. Tumbo bigi. Adi akimeza CD anasemanga nyamba gerege. The Slim TV, changing dreams to reality.